Tangu tuingie. Nayo nayo. Hawa tuko ndani Energy Radio 94.8 FM Kisumu Dala. Oboke. Maisha bila ajaba iwezi, tuko 97.1 NRG Radio. Ndio kudonjo, ndio kudunda, ndio kufinish, ndio kuma. Bado mjanza kudunda, kudonjo, kufinish, kumalo. Babu mheshimiwa. Admin Putin, we're supposed to be in Croatia, but we are in Finland. Amenitokea na Black Messiah. Babu kwa sababu. Emba pesa, emba do. Adui mwombenja. Siku zote. They're so skewed in a certain direction. They can't touch anything else. Ati mesema life bila ajaba. Haiwezi kitu. Ebu rate performance yenyu on a scale of 1 to 10. Unaona mmefanyaje? It is 10 out of 10. Yeah. Judges wamewambia nini? Judges wametuambia tuko na potential. Tunaweza make it. Na hata bado pia hii ni yetu. Namuona leo blink babu mheshimiwa. Chunga nyota. Namuona leo blink. Na chunga nyota. Babu.